Na nataka wale wako Nairobi wasikie vizuri. Hapa mlima tumejipanga. Mount Kenya region tumejipanga. Na candidate wetu next year ni William Ruto. Na hiyo chama ingine tulitoka ila ile iko naitwa Jubilee. Waache sarakasi. Wanasema wanaita mkutano kutufukuza. Na waambia hawezi fukuza watu wenye walienda kitambo. Watu wa Mount Kenya, watu wa Embu, watu wa Kenya wote tulihama hiyo chama na ikasabaratika na tukaingia nyumba mpya brand new inaitwa UDA. Kazi ni kazi.